is the opposite of him. Abenda wuyo kamano. Toka baba ntie. Tokoro move moro bedil. To donjo kachata nguono tang wecho. Gachagua. Gachagua. Wewe ndio umekalia hizi vifo. Hawa ambao wamelala hapa kuanzia leo, Gachagua asilale, familia yake isilale, wasilale, semeni hivyo, wasilale, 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 mpaka wakufe, wazikwe. Manake Gachagua ndio mwenye hii vitu hii. Akili ya kome ni kama akili ya mtoto. Ukimwangalia vile anaongea, yale mato ambayo inatoka kwa mdomo yake inaweza kufika 1000 tons. The man cannot express himself. When he's cornered somewhere, he goes back to Meru Tunjiri Unjeke. Wa Meru ni watu wasafi. Watu wa Mlima Kenya ni watu wasafi. Na mimi nataka kumwambia. Nataka kumwambia Bwana Gachagua. Nataka kumwambia awachane na Martha. Martha sio rika yake. Martha is more beautiful than this man. Ya pili, wamepitisha ile LGBTQ, ile homosexuality. Gachagua, I'm not gay. Okanyal mio ni nyama, ongemano. Uinjo koso kuinjo. Uinjo koso kuinjo. Kila siku anataja mimi. Anataja mimi. Ati nilikuwa naona Martha akitembea pale. I'm a tribalist man. Mada ruti kwetu. Oh, kulikuwa na sufuria pale. Watu wamevaa sufuria. Tukajua ni Wajackoya. Wajackoya man Meru. Hapa tumekuja kulia. Wakati wile wanapiganga Raila, waja niwambie tu kitu kimoja ndiyo nikae chini. Baba akiwa hapa, mnamuona tu. There is a formula to look at this man. Baba is not a human being. Wamejaribu. Saa zingine natuanga baba risasi. Tua! Baba natani intu nyangao. Askara naenda mbio. Wengine tena anapiga baba risasi tua, baba natani intuwa nger. Askari nakimbia mpaka wengine wajarudi mpaka leo. Opondo Kaluma, I want to congratulate you. Kale ka MP kutoka Gatundu South. Yeye, juzi aliona maneno. Anaitwa nani? Wangombe sijui kagombe. Chiat minimare. Yeye anaenda kusema kwamba you people are using human shields. Na hii mtu kule London mahali alikuwa anakaa, najua na kazi gani, nitakuja kuambia what he used to do there.